Dada, nadhani shamba umeliona na umelipenda. Ni kweli shamba nimeliona. Lakini sio kwa bei mnayotajia, milioni 3.5. Ni kubwa sana. Ah, dada. Hili shamba ni kubwa sana. Ukikata ile miti, ni unapata bonge la eneo. Kwa kweli, mimi bajeti yangu ilikuwa ni milioni 3 tu. Labda niwapatie tu hiyo. Ah, nafikiri haina shida. Haina shida. Lakini mbona sikuoni dada yangu hata na kitu ambacho kinaashiria kwamba umebeba hela? Ha, tatizo ni hela? Kakangu, mambo yote sasa hivi ni kidigitali. Kidigitali? Ndio. Sijakuelewa. Ni hivi. Mambo ya kidigitali tunalipa kutumia mtandao malipo ya banking. Utanipa namba yako ya account, nitaweka humo alafu nitakufanyia malipo kutumia banking. Ukinipa namba yako ya account nitakavyolipa message itakuja kwako na utaiona. Labda mimi dada yangu nilivyozoea mimi. Samani. Mimi hela yangu bora ungenipa mimi mwenyewe nipeleke benki. Sikiza bwana Mtenya, siku hizi ndo tunavyofanya hivyo kidigitali. Anakutumia pesa, anatoa benki, inaingia kwenye simu yake, inaingia kwenye simu yako moja kwa moja. Hamna kinachoharibika. Ukitembea na pesa nyingi utasababisha uhalifu utokee kijijini, watu waje wakukabe mzee. Kwa hiyo usiwe na shaka. Bwana kama umenihakikishia ndugu mwenyekiti, mimi sina shaka tufanye tu. Ah, basi tufanye kidigitali bwana. Wewe mpatie tu namba yako. Dada tunaweza. Akugee afu mimi mnipatie tu picha zenu, unipatie picha yako dada, picha yako tu tukamalizane kule. Sawa? Haina shida. Ah, sawa sawa. Je, kama nyinyi mmemalizana kidigitali, mimi je? Ah bwana dalali, ngoja tumalizane na mama kidigitali, afu mimi na yeye tumalizane, utantia aibu bwana. Haina tatizo. Nauliza tu. Haina shida. Nitajie namba kaka. Haina shida. Ni 02. Tayari? Ah, nimeshaiona bwana, imenite Kenya. Bwana mwenyekiti, kumbe kweli bwana. Nishaingia. Ah! Sisi ni wanufaika wa kidigitali na tunakuwa kidigitali. Wow!